Mheshimiwa, kazi unataka kuleta wewe. Bora ni omo bwenyenye. Yes. Nimefunga kurudi kazini kule katika bunge penye mlinituma na tuma Nairobi. Nataka nikae na nyinyi wiki hii nihakikishe kwamba hizi shida zote za mnaniambia tumalize. Biashara yao imeharibika. Ndio unaona nyinyi umati ya watu wengi kama hawa. Wengine wako Butere. Wengine wako Butali. Wengine wako Lugari. Hawa watu wamekataa kuleta makarani wa kutosha. Mtu mmoja. Kwa hivyo nimekuja nitahakikisha kwamba lazima tuwe na makarani wa kutosha. Ndio huyu mwenye kuja hapa saa 8 usiku. Watu wamelala hapa. Kwa niaba ya serikali, mimi kama mtu mwenye mmeteua na mwenye niko na ofisi katika serikali ya Kenya, ninaomba msamaha, mjue kwamba nia ya serikali, nia ya president, nia yangu ni kukuhakikisha kwamba nyinyi mpate mbolea 2550 kilogram bag mpate kwa njia ya rais. Na hiyo itafanyika. Namba 2, tunapigwa na watu wenye wanafanya biashara, watu wanaitwa Apollo na wengine wanaitwa One Acre Fund. Hawa ni watu wenye wanakodisha wakulima wetu mbolea, alafu baada ya kuvuna wanachukua. Sasa sijui vile wamepanga hapa ugaji wa mbolea Butere kwa go down ya Apollo iko hapa, ya One Acre Fund iko hapa, go down ya serikali, alafu ile ya serikali iko pale. Jukumu yao ni kwamba saa ile unachoka kukaa hapa kununua yao, unaenda kununua.
Hiyo ndio shetani ya pili. Shetani ya tatu yenye inapiga sisi ni ndugu yangu mwenye tulipigia kura Fernandez Barasa. Fernandez Barasa ako na mbolea yake ya 3,840 per 50 kilogram bag. Sasa anataka nyinyi muwe frustrated ndio muende kuchukua yake. Sahi, ninaenda Kimangeti. Kwa sababu Kimangeti kuna mbolea ya Barasa huko. Watu wenye wamenunua ya Barasa kwa sababu hawakusikia nilipowaambia msinunue, wamepata hiyo mbolea wamechanganya na mawe. Natumia nafasi hii kuambia president wa Kenya kwamba wakati tuliingia katika kura watu wa sehemu yetu hawakuwa na yeye. Watu wetu walikuwa wanafikiria maneno ya Raila. Lakini katika ile bidii na mapenzi na kazi ngumu yenye tulifanya mkaje mkampigia kura. Ningependa president asikize mlio ya mnyonge, na mlio ya mnyonge upitia kwa Dr. Boni. The security forces must be used, wafunge ile duka ya 1 acre fund, wafunge duka Apollo, wafunge duka ya Fernandez. Alafu shida ya ine, tutakuja kwa mbegu. Shida ya ine ni kwamba katika ile hutuma yenye mnapewa mkisha afika hapa, tena kuna mapendeleo kulingana na sheria. Inastahili kwamba tutumie kitu wanaitwa kwa kimombo first come. Sijasimama hapa, lakini Butare nimeona watu wanakuja wenye Mungu amebariki hapa na magari. Ningependa kushukuru commissioner hapa Kakamega kwa sababu angalau ameleta kijana wetu EPI hapo hapa. Lakini ninaenda kumuona. I want us to reinforce, yani tuongeze administration police ndio hapa iwe sheria ya first come first serve. Na hiyo sio afadhali, ni haki yetu. Ni haki yetu kwa sababu pesa ya kununua mbolea kwa bei ya chini sio pesa ya mtu, ni pesa ya ushuru yenye nyinyi mnalipa. Vumilie, I'm on top of things, lakini msipuuze ninaposema kwamba mbolea ya Barasa mwachane nayo. Naenda mwachane nayo. Tukasukuma hapa, ikiwa jahabu alitatoka hapa, ninakimbia kwenda Nairobi kesho nihakikishe kwamba nikirudi hapa Thursday nipate vitu inaendelea vile ninataka. Waongeze wafanyakazi, wafanyakazi waongeze, wafanyakazi wachache. Exactly. Mimi nimemwambia inaenda kuongea na commissioner aongeze askari ya security. Vile vile lazima makarani wa kugawa mbolea iwe haraka. Kama shida yao ni ile mtandao yenye wanatumia, basi sasa wanataka online money. Wewe uponyeshe kwa simu yako M-Pesa inakwenda huko, shauri yao wajue iko huko watumie. Ananiambia ambayo ni ukweli kwamba mtu mwenye anaandika hapa tena ndio anaenda stock. I am going to sort out all that. Yeah.
Nimesikia maoni yenu imefanana na vile nimeona Butere. Ninataka mjue kwamba sitoroki, ninaondoka kwenda Butai, niende Kimangeti, niende Lugari kwa sito zetu huko. I must solve this problem. Mheshimiwa,